Fire, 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 Shiria moto, shiria moto, shiria moto, shiria moto, shiria moto. Na shiria moto kwa hivyo, chome karo ya kuzi. Shiria maisha huu, mashiria nione, kibia, kibia, mungu angapi, nionyeshe kwa ishara, nionyeshe roya nyoka, chomeka, taikatea nyoka, chomeka nyoka, chomeka nyoka, kena nyoka fe, kena nyoka fe, kena nyoka fe, kena chini fe, nisimu fe, mapigo fe. Asante mizi wangu. Asante mizi wende. Kibia raka. Kibia. Kibia na nduru. Kibia. Kibia mio. Kibia. One, two, three. I set you free. Jesus name. Amka. Thank you, Jesus. Wewe na wewe toka mwende. Toka mwende. Toka mwende kibia. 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 Roho ya angani. Pepo ya kupaa. Nimekushika na kata hizo mabawa. Ninaashiria moto mara ya kwanza katika jina la Yesu Kristo. Ninaashiria nguvu za Mungu, moto ya madhabahu, moto ya Kristo Yesu. Natoka mwende, toka mwende, kibia haraka, kibia. Ashiria nafsi yake, ashiria roho yake, hamna ushirika na yeye. Mwashirie haraka, mwashirie haraka. Kibia na nduru, kibia na nduru, kibia na nduru, kibia na nduru, kibia, kibia, kibia. Pa, ingia kuzimu, ndio yakana. One, two, I set you free in Jesus' name. Amka uwezo wa Roho Mtakatifu. Aya nyinyi na nyinyi, toka. Nyinyi mlikataa. Na kuona wewe pepo shetani uliyeteka vipawa zake na kumaliza nao. Toka. Kimya wewe. Wewe nani? Wewe nani? Kwa hiyo. Wewe nani? Wewe nabii wapi? Wewe nabii wapi? Wewe nani ulikataa audubu? Wewe nani ulikataa atumike? Wewe nani? Sema fire! Sema moto! Sema fire! Sema moto! Kila manabii wa Bwana inakamata, inapiga, inachoma laana zao, ibada zao. Piga! Shiria moto! Shiria moto! Fire! Wangapi? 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 Wengi wangapi? Unataka nini? Unataka nini? Ya? Umuchukua? Umpeleke wapi? Wapi huko? Wapi? Kuzimu? Eh, umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Wapi huko? Wapi? Wapi huko? Yambi majina. Majina yenu? Majina haraka? Statement haraka? Umetuma na nani? Umetuma na nani? Nani? Nani huyo? Taja jina. Haraka. Jina yako baba. Oda. Chomeka. Kula moto unanijua? Niangalie. Unanijua? Amunijui? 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 Nimekuja na kisirani. Chomeka. Ashiria roho yako. Toa kifo. Toa kifo. Toa kifo. Manabii mliofunga yeye. Yeye manabii mnao mkimbiza. Mnao mtupia kifo, toka haraka. Toka haraka. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Umetoka wapi? Umetumwa na nani? Who sent you? Nani mewatuma? Nani mewatuma? Nani mewatuma? Patrick nani? Patrick nani? Patrick. Wewe Patrick unatoka wapi? Usisumbuane na wewe. Patrick umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Wapi? Ati wapi? Wapi huko? Kwani? Oh, umetoka kwani? Eh, unataka nini kwa huyu? Unataka nini kwa huyu? Unataka nini kwake? Wewe wapi? Wapi huko? Wapi? Kwani? Ya? Kanisani. Kanisa lako liko wapi? Wapi huko? Ya? Wapi? Wewe ni mtu? Wewe ni mtu? Wewe ni mtu? Ulimwonea kanisani? Wa kanisa gani? Gani hiyo? Ya African ni African Mission. Aya wapi hapo?
ya? Kuani o African Mission ukamuona, eh, ukaona kibao, alafu ukaamua nini? Ya? Kuchukua kibao. Sasa ulibeba. Ulibeba? Arudisha haraka. Rudisha haraka. Rudisha haraka. Rudisha kibao. Rudisha kibao. Sema moto. Sema moto. Chochote kilichoibiwa, tunarejesha. By fire. By thunder. By fire. Shikia moto. Shikia moto. Shikia moto. Shikia moto. Kila pepo ya kutoka huko African Mission. Nina hiyo. Nasoa. Baru utaiba kipawa? Ya? Utaiba? Ama na kipawa gani? Iyo ni gani muniiba? Aya muniiba unabii? Eh, muniiba lini? Muniiba lini? Muniiba lini? Muniiba lini? Muniiba siku gani? Siku gani muniiba kipawa? Ya? 2020? Mukaiba? Sasa anaanza kipawa? Nimerudisha. Nimerudisha. Fungua kabisa. Fungua kabisa. Fungua kabisa. Fungua kabisa. Fungua kabisa. Rejesha kipawa. Rejesha kipawa. Rejesha unabii. Unabii wa kweli ambao uko ndani yake. Na irejesha. Na irejesha. Na irejesha. Toa kifo. Toa kifo. Toa kifo. Toa haraka. Toa mbio. Toa mbio. Toa vifungo. Toa yote. Toa vifungo. Toa vifungo. Toa vifungo. Kwa jina la Yesu. Na rejesha kio yake. Rejesha kio. Kioo ya kinabii. Nairejesha. Nairejesha. Kioo ya kinabii. Wewe, toa kifungo. Wewe. Kana lete ujende yako hapa. Chukua kioo yake urudishe. Rejesha kioo. Kioo yake ya kiroho. Fada! Soko chini. Rejeshe hapa. Sanyi mzimu. Mutaenda? Mutamuashiria? Mutamfuta? Mutamurudia? Mutamfuta? Mutamurudia? Mutashika kipawa? Mutashika maumi? Mutashika nini? Rudisha nyota, nyota yake ya huduma, nyota yake ya huduma rudisha. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, rudisha nyota ya huduma. Katika jina la Rabba Ganda Mazaya. Haya, sanya mizigo mwende, duri ya kwenda, duri ya kwenda, duri ya kwenda, lili hapa, lili hapa, duri ya kwenda kuzimu. Kibia niole, kibia na miko. 1, 2, 3. Baba, katika jina la Yesu, narejesha unabii. Narejesha huduma. Uzima. Vipawa vyako vitaishi tena ndani yako. Kuanzia sasa hivi nimekuunganisha kama vile Mungu wangu aishivyo milele. Na kuunganisha na huduma yote iko ndani yako. Na kuanzia sasa hivi na kuendelea milele utakuwa ukitabiri. Na mambo yanafanyika. In Jesus. Amka. Mwishi. Mwishi. Shia nguvu kwa miguu. Na shia nguvu kwa maisha yake. Kuanzia saa hii. Unabii ambayo iko ndani yako. Inua mikono yako. Unabii yenye iko ndani yako. Kuanzia leo. Hiyo kizima kichemke. Kichemke. Kishemuke. Kwa jina la Yesu. Haya, nimerejesha huyo malaika wa kutabiri wa kuhudumu. Raba shakadiri ya baganda mazaya. Pokea hiyo neema. Hiyo neema juu yako. Baba, katika jina la Yesu. Huyo ni mtumishi wako. Unabii hiyo ndani yake. Yaanze kuchipuka. Yaanze kuchipuka. Yaanze kuchipuka. Ichipuke. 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 Ichipuke mwamshi. Ichipuke. Ichipuke katika jina la Yesu. Walikukata wakasema hutawahi huduma. Ulete hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Nimekushika miguu. Kuanzia leo miguu yako itaimarika. Hutawahi anguka kiroho. Hutawahi stagastaga kiroho. Nasema pokea huduma ya kudumu. Pokea huduma ambayo itasimama. Mbele za wanadamu huduma yako itatambulikana. Makata ya baganda babushi. Jenta, writers cuba hande baganda mazeria. Weka baganda mazaya na kuondolea uchawi wote. Na kuondolea fita zilizo kupata. Kwanzia leo nimekupanda. Mrudisha hapa. Nipea mwiti.
watu wako na unabii wa ukweli, nasikia uchungu wakiwa wamefungwa. Hata kama ujielewi, kuanzia leo nimetangaza nikiwa askofu wa kama vile baba yangu wa mbinguni aliniita na akanituma kwa mwito ya kufungua watu bila gharama, bila chochote, nimekuunganisha na huduma. Unabii wako nimeufungua. Anza kutabiri kuanzia na sasa. Anza kutabiri kuanzia na leo. Anza kutabiri kuanzia na sasa. Pokea control. Pokea control. Pokea control. Gentle. Right as you. Heaven number. Uliye hai, ninakupenda. Kuanzia leo na kuendelea, ninatubu dhambi zangu na makosa yangu. Bwana Yesu, uyafute majina yangu katika vitabu vya hukumu. Uyaandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, Bwana wa Mungu, unioshe, nitakase. Neema yako iwe juu yangu. Upako wako iwe juu yangu. Bwana Yesu, nitumie. Nitumie. Nitumie vile utakavyo. Nitumie. Sema nitumie. Nitumie. Haya, kuanzia sasa. Tumie Bwana Yesu. Tumiwa na Roho. Kwa jina la Baba nimekutuma. Enda na Roho ukatumike na Mungu. Alafu ufanye nini? Alafu. Na kanisa yote.
Wote ni wanataka kujisikia. Sasa nione. Anzia nione. Anzia nione. Sema tumekataa kusanywa na mapepo. Nakataa kusanywa na mizimu. Kia mato. Kia saya. Kia mato. Kia mikono. Kia. Kia mikono. Kia madhabu yao. Kia maro. Kia mashita. Kia. Kia mato. Kia saya. Kia mato. Kia mato. Kia mato. Kia saya. Kia mato. Kanyaga kanyaga. Kia paswa. Kia paswa. Kia paswa. Shhh. Ashiria kanisa. Ashiria nione. Ashiria nione. Kwanza kufungua. Anza kufungua watu. Fungua kwanza kwa madhabahu. Anzia kwa madhabahu. Wewe. Anzia kwa madhabahu. Hakuna kunasa watu hapa. Nani amekupa ruhusa kushika watu kwa kanisa? Fungua nione. Oda, fungua haraka. Fungua nione. Fungua nione. Ha? Hiyo si kufungua. Hiyo ni kufanya nini? Hiyo ni kusanya. Ha? Nafikiri si juu janja yenu. Ha? Kwa watu haraka. Kwa haraka. Kwa ngapi? Kwa ngapi? Kwa ngapi? How many are you? How many are you? Oda, please, wapeto shetani, please, ya piku kwa esha hapa. Shetani wa kutuzima. Please! Kwa haraka, haraka mjuku kwa yoke. Unapoyesha nani? Unapoyesha moto gani? Kiteni ya wanguishi. 1, 2, 3, 4, 5. Haya, mutashiria watu. Mutashiria watu. Mutashiria. Mutajiongea. Haya, jiongeni haraka. Jiongeni. Kwa ngapi? Kwa ngapi? Kwa ngapi? Kwa ngapi? Kula moto. Kula moto. Kula moto. Kula moto. Fire. Mutaongea. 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 Fire. Mutaongea. Kula moto. Kula moto. Kula moto. Kula moto. Kola ajina yes. Kola. Eh. Lengo. Lengo tutaongea. Tutaongea. Tutajiongea. Tutajiongea. Ha? Tutajiongea. Yeye moto. Uko ngapi? How many are you? How many are you? How many are you? Wengi wangapi? Wengi wangapi? Mko wengi wangapi? Ya makuani. Yeye makuani. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Watu wote wa hii kanisa, nini makuani? Nani mkubwa? Nani mkubwa? Mwashika. Chome. Utaashiria watu. Utaashiria. Utaashiria. Aungua. Chome. Utaashiria kanisa. Utaashiria watu wote. Utafungua wote. Utafungua. Utafungua. Harakisha basi. Kwa nione. Kwa na mikono yenu. Kwa nione. Kwa haraka. Kwa haraka. Kwa watu. Kwa haraka kutoka kwa madhabahu. Harakisha mbio. Haraka. Kwa mbio. Kwa haraka. Jina la Yesu. Makuhani wa kusifu. Ni wapiga. Kwa moto wa roho. Sasa mizimu kwa nione. Kwa kanisa. Kwa kanisa. Kwa kanisa. Kwa kila mtu. Haribu mpango yenu. Haribu nione. Haribu haraka. Haribu haraka. Haribu mbio. Wewe, maagano yenu utafunja. Funja yote. Jina la Yesu mwana wa Mungu. Funja maagano yenu. Funja haraka. Funja yote. Utarudi. Utazibua na kanisa hii tena. Utazibua na kanisa. Haya, tufanye mizigo mwene. Tufanye mizigo. Tufanye mizigo haraka. Haraka mbio. Haraka. Kibia mbio. Kibia na ndolo. Kibia mbio. Kibia nile. Kibia na kimia! Kimia la ya kuzimu! Kimia makuani wa kuzimu! Makuani wa gizani! Kimia mende! Kimia bio! Kimia mato! Kimia mato! Kimia! Kimia! Kimia ni yone! 1, 2, 3, 4! I set you free in Jesus. Tupigie Yesu makofi. Tunaeza pata vitu.